baada ya somo tuone swafu iliyomo katika somo letu. Na katika somo letu adarsu sadisu aswafu, yani somo letu la sita, swafu tuliona vitendo auzaru almazid, tuliona hii faala ambacho ni kitendo ambacho tulipata katika kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili tulipata faala ambayo ni shada, ambayo ni ya pili tulipata tatu ambayo ni faala. Wazini ya faala tulipata kwa kitabu cha somo la pili, na tulipata afala somo la nne ambayo ni wazini ya nne, na kuna tafaala tulipata katika somo la kwanza kitabu cha pili. Kuna tafaala tulipata katika somo la tatu ambayo ni ya sita, na kuna infala. Hii infala ndio tumeona leo katika somo letu la sita, na kuna iftara tuliona katika somo la tano. Alafu kuna wazimu nyingine ambayo na yeye ni mpya tumepata katika hili somo ni ya tisa, ifala. Ifala yenye shada, na kuna istafala tuliona katika somo la tano. Kwa hiyo hizi zote unazoziona ndio tumekamilisha auzan. Labda tutaona almudhaafu, kitendo cha almudhaafu, mfano chenye wazni ya fa'alala. Tutakiona fa'alala, zalzala, inshallah bidna tutakiona. Sasa tuanze na kitendo infala, wazni ya saba, infala ambayo imeongezeka in. In hapa kuna infala, kilichoongezeka ni hapa in, infala. Hii hapa tukiunganisha na hii faala inakuwa infala. Sasa hiki kitendo, mfano tunapata kitendo kasara, tuchukue kasara. Kasara, kasara mir'ata, yani amevunja kioo. Sasa hapa kuna hii mir'ata ni masdar, na nini ni maf'ulun bihi. Hii ni maf'ulun bihi, kasara mir'ata, amevunja kioo. Lakini sasa kuna kujivunja tena kwa kioo, kukiko unakivunja na chenyewe kinakubali kuvunjika. Mfano tunasema inkasaratil mir'atu. Inkasaratil mir'atu, hapa ni kujivunja kwa kioo. Mfano tukiweka hii inkasara, tukachukua kitendo kasara, tukaweka hii ini inkasarati, kioo kimeanguka kikajivunja chenyewe. Kimekubali kuvunjika. Kwa hiyo tunasema inkasarati. Sasa unaona hii kasara, hii ni wani, ni asili yake ni kasara. Ukiweka hii inni inakuwa ni kujifanyia kitu fulani. Inkasaratil mir'atu. Hapa unaona hiyo ndio failu, lakini hapa ni mafuulu mbili. Hapa kimetendewa, hapa kimejitendea chenyewe. Inkasaratil mir'atu. Mfano katika mfano mwingine katika hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم maarufu, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu. Hapa kuna kukatika kwa vitendo. Hii inqata'a ni kitendo kie, nani ni asili yake ni qata'a. Qata'a amekata, yaqta'u amekata, yaqta'u rahma amekata, amekata nyama. Lakini kuna kujikata. Inqata, tumetumia inqata ni kukatika kwa vitendo. Mtu akisha fariki kuna kitu kama kukatika kwa vitendo tena, kale kama alikuwa na sali hasali tena, kama alikuwa anatoa zaka atoe zaka tena. Inqata yani amali zimeisha, kwa hiyo zimekatika. Mfano tena, mfano mwingine ni fataha albaba, amefungua mlango. Sasa kuna wakati unaweza kuwa uko ndani ya nyumba ukasikia upepo unavuma, ukasikia mlango kana kwamba unajifungua. Mfano infataha albabu, infataha albabu. Tumeongeza hii inni infataha, infataha albabu, mlango umejifungua. Hapa mlango ni failu, sio mafuulun bihi tena, infataha albabu. Kwa hiyo tumeongeza inni kwenye kitendo fataha, asili yake ni fataha, infataha. Sasa baada ya maelezo hayo tubadilishe kitendo chetu cha infala.
Mfano katika mudhari rafu mudhari. Tukisema rafu mudhari ni hii dhamma inayopatikana katika kitendo cha wakati uliopo. Kwa sababu na kuna jazm mudhari na kuna nasb mudhari tuzione inshallah katika masomo yetu yajayo. Mfano kwa kubadilisha kitendo hichi katika mufrado mtu mmoja awe mwanamke au mwanaume anasema ana anfa'ilu. Ana anfa'ilu. Hii alifu inapotea. Infa'il. Hii alifu hupotea hiya. Inapotea katika wakati uliopo. Ana anfa'ilu. Anta tanfa'ilu. Anti tanfa'ilina. Huwa yanfa'ilu. Hiya tanfa'ilu. Naam, katika almadhi wakati uliopita tunasema ana infa'altu. Naam, kuna hii ikikutana ikiwa katikati tulisoma tuliziona kama zile ya 10 na ya 8 na ya ngapi ikiwa hii nani hii alifu ikiwa katikati inakuwa na wasla. Ana infa'altu. Ana infa'altu. Unaona? Ila tunachoangalia ni hii hapa infa'altu. Sasa hii ikiwa katikati na imetanguliwa na herufi zingine, neno lingine au jina lingine inakuwa ni na wasla, inakuwa haisomi. Ana infa'altu, anta infa'alta, anti infa'alti, huwa infa'ala, hiya infa'alat. Na kuna kitendo hiki tukibadilishe katika tubadilishe kwenye kitendo intaraka. Intaraka ameondoka. Katika rafu mudhari kama tulivyosema tunasema ana antaraku. Mimi nafanyaje? Mimi naondoka. Kitazama ile tunaona sasa hivi vinafanana ni kipimo cha zile tulizoziona tulizoziona ana anfai. Anta tantariku. Wewe unakwenda. Mfano ana antariku mimi nakwenda. Anta tantariku au unaondoka. Anti tantalikina. Anti tantalikina. Kwa mwanamke hapa almukhataba. Anakutubiwa anaambiwa. Anti tantalikina. Wewe mwanamke unakwenda au unaondoka. Huwa yantaliku. Huwa alghaib. Yeye anaondoka. Anaondoka. Hiya tantalku. Hiya tantalku. Hapa ni katika alghaib jinsia kike almuannath. Tuhame almadhi. Wakati uliopita. Wakati uliopita. Ana intaraktu. Tumeona hii ukiweka ana ukaweka ana hii inakuwa na wasla. Nikukumbushe tena. Ana intalaktu. Mimi nimekwenda. Ana intalaktu. Anta intalakta. Wewe umekwenda. Hapa ni jinsia ya kike na kiume. Anta intalakta. Anti intalakti. Huwa intaraka. Hiya intarakat. Hapa ni katika jinsi ya kike. Hiya intarakat. Kwa hiyo hichi ni kitendo cha saba. Kitendo cha saba katika auzanu zetu. Kwa hiyo tuangalie auzanu ya ngapi? Ya tisa.